Nataka nitangaze hapa tukiwa na vijana wengi hivi hapa Kikuyu kwamba sisi kama mahasla wa Kenya kupitia chama cha UDA na Kenya Kwanza netuasha agorire jabeno erogamirira mahasla mothe theini wa bururi wa Kenya. Na kama tumemchagua akiwa kiongozi wa mahasla ni kumaanisha yeyote ambaye anampuuza amba ambaye anadharau mheshimiwa Ruto, anadharau mahasla hawa wote wa nchi ya Kenya. Na ningependa niseme hivi kwamba tunakumbushwa na Wakristo wanao kudharau leo, kesho watakuheshimu. Na hivyo ndio tunamwambia naibu wa rais tukiwa hapa Kikuyu leo kwamba wanao kudharau leo, tarehe 10 ya August watakuwa wanakuheshimu. Ya pili, mumecheza mpira wa kufana sana hivi leo. Na huo mpira umekuwa ni kielelezo kwamba leo tukiita semis ya Hustlers Cup, finali ni tarehe 9 wakati mheshimiwa naibu rais William Samoei Arap Ruto atabomoa hawa wazee wanaomdharau, awapeleke nyumbani, na dakika ya mwisho tutasema ukombozi wa mahasla ulipitia kwa njia ya mheshimiwa William Samoei Arap Ruto. Na niulize hivi, akiwa rais, munataka hii Hustlers Cup iende Kenya mzima? Munataka ichezeshwe Kenya mzima? Kabla hatujafika hapo, tutaongea na Bigi ili hata sisi kule Dagoretti South tukue na Hustlers Cup yetu, na tutawaalika wana Kikuyu nao waje wacheze vile walitualika kwa hii. Kwa hivyo weka mkono moja kwa hewa, weka mkono moja. Weka mkono moja kwa hewa. Tukiwa Kikuyu weka kura yako kwa hewa hivi, weka mkono yako kwa hewa. Kwa mara ya mwisho nataka nisikie. Nisikie kijana mahali huko, inua mkono moja kwa hewa, weka mkono yako kwa hewa. Kwa mara ya kwanza hapa Kikuyu, pepeta vizuri, pepeta vizuri. Nikisema hasla, unasema Ruto. Hasla! Ruto! Hasla! Ruto! Nikisema Ruto, unasema Kenya Kwanza. Ruto! Ruto! Naibu wa rais, natambua tu MCA ambao tulitembea nao wa kutoka Dagoretti, wamechaguliwa kwa chama cha UDA. Tuko na mheshimiwa wa Odhero Rodhemeto, mheshimiwa Osama yuko hapa. Pia tuko naye mheshimiwa kutoka Waidhaka, mheshimiwa Anthony Bishop Kerago. Asante sana kwa nafasi hiyo. Tumeshukuru. Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.